Ani fe mwana apilingu. Ani fe mwana apilingu. Ulikuwa mkaidi sana katika maamuzi yangu. Nazi haiwezi kushindana na jiwe. Yalikia nyama yako tamu sana mwanangu. Nilikuambia. Ukanibishia. Ukutaka kuungana na mimi. Sasa leo ni mwisho wako. Chana naye. Huyu ni baba mkwe wangu ambaye mara nyingi sana yeye akipiga simu ni matatizo ya pesa, pesa na yeye. Pesa na yeye. Yaani sasa kuna muda mwingine mpaka nashindwa kwa sababu unajua mtu ukishaolea sehemu fulani unajua muda wote una pesa. Unajua eh?
Kwa hiyo twende tu. Ni kweli unazungumza. Ila binadamu siku zote matatizo hawaishi. Sasa lakini inawezekana kwa msimu mwingine sana. Ningependa upokee simu. Tufuate ruhusa. Sikiliza, dereva geuza gari, geuza gari. Geuza gari. Geuza gari, geuza gari. Moja kwa moja mpaka nyumbani. Zika kwanza tule ubwabwa au bado kidogo. Tupo msibani. Sawa, mimi nilijiandaa kidogo. Nimekuja na kitu wani. Sawa, hamna shida. Hai. Ajinga nini? Au basi. Tusubiri kazipe ndo tutakula. Nisikizeni. Tena mnisikilize kwa makini. Hapa hakuna msiba na mke wangu hajafa. Naomba kila mmoja atoke aende kwake. Toka nje. Mimi naongea. Huu msiba ni wa kwetu sote. Hata mimi naumia sana. Huyu ni mwanangu mimi. Nisikilize mzee. Huyu ni mke wangu mimi. Nilimlipia mahari. Mke wangu hajafa. Naomba mtoke. Kila mmoja aende nyumbani kwake. Vipi jamani? Mwereo. Najua mgelewe. Subiri. Mzee usikubali bwana. Jinsi alivyonyoa na akili zake ndio ziko hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ana taki. Alivyonyoa na akili zake ndio.